Jambo mtazamaji. Karibu katika kipindi cha leo, Kiswahili kipindi cha kidato cha kwanza, kipindi ni cha 12. Mada yetu leo ni kuandika. Leo tunaandika barua rasmi. Nami ni mwalimu wenu, Sera wa Maiva. Karibuni. Lengo la somo letu ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja. Kufikia mwisho wa kipindi chetu, mwanafunzi aweze kufafanua sehemu muhimu za insha. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kuandika barua rasmi kwa mtiririko mzuri. Barua rasmi. Katika kuandika barua rasmi, kuna vipengele muhimu ama vipengele muhimu zitakazo tuwezesha kuandika barua rasmi. Muundo wa barua rasmi. Moja, tunazingatia anwani. Pili, tunazingatia marejeleo. Tatu, tunazingatia mtajo, vile vile mwanzo. Nne, tunazingatia mada. Tano, tunazingatia utangulizi. Sita, tunazingatia mwili. Saba, tunazingatia hitimisho. Tutaanza na anwani. Kwanza, barua rasmi ni nini? Barua rasmi ni aina za barua ambazo huandikwa kwa nia ya kuwasilisha ujumbe rasmi au wa kiofisi. Hizi ni barua ambazo huandikwa kwa nia ya kuwasilisha ujumbe rasmi au wa kiofisi. Kipengele cha kwanza ama jambo moja kuzingatia katika uandishi wa barua rasmi, tunaanza na anwani. Barua rasmi ina anwani mbili. Anwani ya kwanza ni ya mwandishi. Anwani ya pili ni ya mwandikiwa. Anwani ya kwanza ambayo ni ya mwandishi huandikwa juu ya karatasi, mkono wa kulia, na hufuatwa na tarehe chini yake. Anwani ya pili ni ya mwandikiwa. Anwani ya mwandikiwa huandikwa kwenye mkono wa kushoto pambizoni, chini ya anwani ya mwandishi. Tutazame mifano ifuatayo. Pia anwani inaweza andikwa kwa mtindo wa wima ama mtindo wa mshazari, kama vile mfano wa kwanza ni mtindo wa wima, mfano wa pili mtindo wa mshazari. Anwani ya mwandishi pale juu: shule ya upili ya Ndia, sanduku la posta Ndia, kisha unaruka mstari moja, kuna tarehe. Upande wa kushoto kuna anwani ya mwandikiwa: meneja msaidizi, kiwanda cha vinywaji baridi, sanduku la posta, Nairobi. Hiyo ni mfano wa kielezo cha kuandika anwani katika barua rasmi. Tunaandika katika mtindo wa wima ama mtindo wa mshazari. Jambo la pili ni marejeleo. Marejeleo. Marejeleo ni nambari ya kumbukumbu ya barua hiyo. Hutaja jina la ofisi, jina la faili inayohifadhi barua hiyo. Huandikwa kwa kufupishwa. Kwa kufupishwa, yani hatuandiki neno nzima. Huandikwa kwa kufupishwa. Nayo huandikwa chini ya tarehe ya barua, upande wa kushoto, kabla ya anwani ya mwandikiwa. Marejeleo huandikwa kwa ufupi, chini ya tarehe, upande wa kushoto, kabla ya anwani ya mwandikiwa. Mfano, tuko na mfano wa marejeleo. Kuna mbali ya kumbukumbu hapo. Twende kwa jambo la pili, mtajo ama mwanzo. Huandikwa chini ya anwani ya mwandikiwa na huanza pambizoni. Mtajo au mwanzo huandikwa chini ya anwani ya mwandikiwa na huanza pambizoni. Baada ya anwani ya mwandikiwa, hapo chini unaandika mtajo. Mfano wa mtajo, nizaandika kama unaweza mwandikia kwa bwana au bibi, kwa profesa au daktari, na kadhalika. Jambo la nne ni mada. Mada. Baada ya mtajo, kwa B, mfano kwa B,
kwa Bi Hamadi. Baada ya mtajo, mada inafuata. Mada inafuata baada mtajo. Mada hutanguliwa na neno ambalo hudokeza lengo. Huandikwa pia kwa mkato likifuatwa na mada lenyewe. Huandikwa kwa mkato likifuatwa na mada yenyewe. Kwa mfano, unatumia neno kumbukumbu, kwa ufupi ni kumb, mintilafu, kwa ufupisho ni mint, yaliyomo, kwa ufupi ni yal. Kwa mfano yetu kuna mint, mintalafu, ombi la kazi ya walimu. Hiyo ni mfano wa mada. Mintalafu, wanika kwa ufupi, ombi la kazi ya walimu. Unaweza vile vile unapigilia mstari, unaandikia kwa herufi kubwa. Jambo lingine ni utangulizi. Utangulizi ni jinsi unavyoanza barua yako. Kuanza kwa ujumbe mkuu. Hapa hakuna kujuliana hali, hakuna salamu. Kwa nini? Kwa sababu wanaotumiwa wana shughuli nyingi. Na hivyo ni vyema kwenda moja kwa moja. Vile vile unaweza kuwa unaandikia mtu ofisini na umjui. Uweze na kumjulia hali. Kwa hivyo unaenda moja kwa moja kwa ujumbe mkuu. Jambo lingine ni mwili, mwili wa barua rasmi. Mwili hufafanua ujumbe mkuu moja kwa moja. Lugha huwa ya heshima, lugha sanifu, lugha rasmi na isiyo na misimu. Yaani yenye ni rahisi kueleweka. Ikuwe lugha ya heshima, lugha sanifu, lugha rasmi, yenye ni rahisi kueleweka. Usitumie misimu. Kwa kawaida, nafsi ya kwanza umoja wingi ama wingi. Nafsi ya kwanza umoja au wingi hutumika pamoja na wakati uliopo. Mfano, naandika barua hii kwa, yani tumie nafsi ya kwanza umoja wingi. Hitimisho. Barua rasmi huwa na hitimisho maalum lililo na jina sahihi ya mwandishi na cheo chake. Huwa na jina sahihi ya mwandishi na cheo chake. Kwa mfano, wako mwaminifu, unaweka sahihi, Edwin Wafula, mkurugenzi wa elimu. Kwa hivyo, jina lake ni Edwin Wafula, sahihi ameptia, pia cheo chake ni mkurugenzi wa elimu. Baada ya kusoma kuhusu barua rasmi, natumai tunaweza kufanya swali lifuatalo, zoezi. Andika barua kwa mwalimu mkuu ukiomba ruhusa ya kutohudhuria masomo ili kwenda nyumbani kwa jambo la dharura. Ukizingatia muundo wa barua rasmi, naomba ufanye zoezi hilo ipasavyo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu barua rasmi, naweza zingatia kitabu cha upeo wa insha. Imechapishwa na Oxford University Press East Africa. Shukran kwa kujiunga nasi.